yanionyesha mipaka ya dunia iko wapi, ni nani anaweza kunionyesha? Nani mshauri wako Mungu? Nani mshauri wako? Kingepigiwa kula, adui zako wangekupigia. Hivi kama kifo kingepigiwa kula, wasiokupenda wangekupigia. Hivi kama kifo kingepigiwa kula, wasionipenda wangenipigia. Hivi kama kifo kingepigiwa kula, adui zako wangekupigia. Ana mshauri Mungu, ana ana mshauri Mungu. Nani mshauri wako Mungu? Nani mshauri wako? Una mshauri Mungu, una una mshauri Mungu. Kama mwanadamu angepewa mamlaka ya kuzizuia baraka ulizo nazo, hivi kama adui zako wangepewa mamlaka ya kuzuia uhai ulio nao, hivi kama mwanadamu angepewa mamlaka ya kushikilia uhai ulio nao, hivi kama mwanadamu angepewa mamlaka ya kushikilia baraka ulizo nazo, hivi kama adui zako wangepewa mamlaka ya kushikilia uhai ulio nao, hivi nani mshauri wako Mungu? Nani mshauri wake? Yeye hana mshauri Mungu, hana hana mshauri Mungu, hana mshauri Mungu, hana hana mshauri Mungu. Nani mshauri wako Mungu? Nani mshauri wako? Una mshauri Mungu, una una mshauri Mungu. Kama wanadamu wangepewa mamlaka ya kushikilia uchumi ulio nao, hivi kama mwanadamu angepewa mamlaka ya kushikilia elimu ulio nayo, hivi kama adui zako wangepewa mamlaka ya kushikilia familia ulio nayo, tena hivi kama kifo kingepigiwa kula, adui zako wangekupigia. Hivi kama kifo kingepigiwa kula, wasiokupenda wangekupigia. Hivi kama kifo kingepigiwa kula, wasiokupenda wangekupigia. Ana mshauri Mungu, ana ana mshauri Mungu, una mshauri Mungu, una wewe una mshauri Mungu.
anahitaji vikao. Yeah, yeah, the boy, and I'm sorry, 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 and I'